Naam, habari. Kwenye video hii tutaweza kuangalia ni jinsi gani utaweza kuandaa matokeo ya wanafunzi, kuweza kutuma meseji kwa wazazi, pia kuweza kuandaa timetable na shughuli mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya kupitia mfumo wa ShuleBrain. Cha kwanza kabisa, kabla haujaanza kutumia mfumo huu, inabidi udownload na uweze kufanyia installation kwenye kompyuta yako. Na linki kwa ajili ya kudownload mfumo huu tutaiweka hapo chini kwenye video description. Kwa mfano, ukishafungua hiyo linki ambayo itawekwa hapo chini, utakutana na hiki kitu. Kwa hiyo ukishafika hapa, itabidi ubonyeze kwenye hii button ya kudownload. Ukishabonyeza hapa download, maana yake ni moja kwa moja huu mfumo utaweza kudownload, utaingia kwenye kompyuta yako. Lakini kwa upande wangu mimi hapa tayari huu mfumo ninao kwenye kompyuta, yani nimesha download. Hivyo basi baada ya kufanyia ama baada ya kudownload mfumo huu, utabidi sasa, kwa mfano mimi mfumo wangu baada ya kudownload utaonekana kama jinsi unavyoweza kuonekana hapa. Ni ShuleBrain version 1.1. Hivyo basi baada ya kuwa umekamilisha kudownload, make sure una extract, kuondoa katika zip file ili uweze kufanyia installation kwenye kompyuta yako. Na ili uweze sasa kufanyia extraction ya hii zip file, itabidi uchague hiyo zip file ambayo umedownload. Ukisha right click, tayari utakutana na option nyingi hapa za kuweza kuextract. Kwa mfano mimi hapa utakutana na hii extract files, extract here na extract to ShuleBrain. Ni kwa sababu natumia program ambayo inatumika kwa ajili ya ku-unzip mafaili ambayo yako zipped ambayo inaitwa WinRAR. Lakini kwa watu ambao wanatumia Windows 10, hata kama asipokuwa na hii WinRAR kwenye kompyuta yake, atakutana tu na neno ambalo limeandikwa extract all. Kwa hiyo utabonyeza kwenye extract all, baada ya hapo utaweza ku-extract mfumo wako. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapo kwenye extract to ShuleBrain version 1.1. Tayari imeshamaliza kufanya extraction, na ikishamaliza kufanya extraction utaona kuna folder ambalo litakuwa linaendana jina lake na hii zip file, ambapo kwa mfano hapa ni folder ambalo limeandikwa ShuleBrain version 1.1. Kwa humu ndani ndipo kuna huo mfumo sasa, ama hiyo software ambayo itatakiwa ifanyie installation kwa ajili ya kuandaa matokeo, attendance ya wanafunzi, pamoja na kutuma meseji pamoja na ratiba. Kwa baada ya kufanya extraction, mimi nitafungua folder langu, nita double click. Baada ya kufungua, nitakutana na hii application moja ambayo imeandikwa ShuleBrain for Windows, ambazo zinakuwa na bits 64. Kwa hii huu mfumo baada ya ku extract, tunategemea kwamba kompyuta ambayo utahitaji kuiweka inatakiwa ni kompyuta ambayo operating system yake ni 64 bits, ambayo hii inafanya kazi kwenye kompyuta za Windows. Lakini kwa wale ambao wanatumia Mac OS, na wao tutaandaa software ama application ambayo itakuwa inaendana na hiyo mifumo ya kompyuta yao. Na pia kwa watu ambao wanatumia 32 bits, tutaandaa application ambayo itakuwa inatumika. Kwa baada ya hapa tuta double click kwa ajili ya kufanya installation ya huu mfumo. Baada ya ku double click itakuja hii window, na hii window itakuuliza create a desktop shortcut. Utaweka hapo, utacheck, then utabonyeza next, then bonyeza install. Hivyo basi utausubiria mfumo wako mpaka uweze kukamilisha kufanya installation, na ukishakamilisha kufanya installation, basi hapo ndipo tutaweza kuendelea. Naam. Mfumo wetu tayari umeweza kuwa installed kwenye kompyuta, na baada ya kuwa installed, tukishafikia hapa sa mwisho, utakuuliza launch ShuleBrain, utaiacha hiyo tiki, utabonyeza hapa finish ili mfumo uweze kufunguka. Au kama hutaki ku launch kwa muda huo, unaweza kan check, then ukabonyeza finish. Ukishabonyeza finish,
Ukienda kwenye desktop hapa utakuta mfumo wako tayari uko hapa umeshaweza kuwa installed. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kialama cha tembo na shortcut ambacho kinaonyesha kwamba huu ndio mfumo wako ambao umeweza kuwa installed. Kwa ili kuufungua basi uta double click. Na mfumo ndio upo unafunguka. Mfumo tayari umeweza kufunguka. Sasa baada ya kufunguka mfumo huu utabidi uweze ku maximize ili uweze kuenea kwenye kioo kizima. Utabonyeza hapo maximize na mfumo wetu ndo unaweza kuonekana kama jinsi unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo ukiweza kuscroll chini utakutana na mambo mengi, vitu vingi kuhusiana na mfumo wetu. Na hata kama ukitaka mawasiliano yetu basi haya hapa mfumo unatoa kila kitu. Na baada hapa unaona kuna menu nyingi, kuna menu ya support. Kama utakuwa unahitaji msaada unaweza ukapiga miongoni mwa hizi namba ama ukatutumia message kwenye email zetu, pia tutaweza kukujibu. Pia hapa kuna tutorials, japo hizi tutorial hatujaziambatanisha kwenye mfumo wetu. Tutorial zote zinapatikana kwenye channel ya YouTube yetu. Hivyo basi, na hapa pia ukiangalia kuna menu ya Nectar Result. Ukiingia kwenye menu ya Nectar Result, kwa watu ambao wanahitaji labda kudownload matokeo ya Nectar ili kupewa PDF ambayo inavutia. Kwa hiyo utaingia kwenye matokeo yako ya Nectar, kuna link ambayo huwa inakaa juu hapa. Kwa mfano tuashumu hii ndio link, utaikopi. Hani tunasema kwamba itakuwa ni linki ya matokeo yako ya shule yako husika kutoka katika mfumo wa Nectar. Kwa ukisha copy utakuja utapaste hapa, una make sure tu unakuwa connected mtandaoni. Baada ya hapo utabonyeza download Nectar Result, basi mfumo huu utaweza kudownload PDF ambayo ni nzuri kabisa, ambayo utawabandikia wanafunzi wataweza kuyaona kuliko kwenda kuprint moja kwa moja kwenye website ama web page ya Nectar ambapo matokeo yanakuwa hayajakaa vizuri. Kwa ukibonyeza hapa basi ni moja kwa moja utapewa PDF ambayo ni nzuri kabisa, ambayo imekuwa designed vizuri na ikiwa na matokeo yako. Na hapa pia unaweza kusoma kuhusu sisi about us, kuna terms and condition na kuna privacy policy ambazo zinahusiana na huu mfumo. Kwa baada ya kuwa tumeona hizi taarifa za mwanzo, sisi sasa tunahitaji kuona ni jinsi gani utaweza kufungua akaunti. Kwamba baada ya kuinstall huu mfumo kwenye kompyuta yako utatakiwa ufungue akaunti, na hiyo akaunti yako sasa itakuwa ni akaunti ya shule. Na pia mfumo huu unaruhusu hata kama ni shule 8 zikaamua kutumia kompyuta moja, wanaweza tu kila shule kawa nafungua akaunti yake kwenye kompyuta moja, basi wote wanaweza kutumia kompyuta moja kuandaa matokeo, ratiba na mambo mengine mengi kwa kutumia mfumo huu. Kwa hiyo basi ili kuweza kujisajili kwa mtu ambaye hajajisajili, atabonyeza kwenye hii icon. Ukishabonyeza hapo utakutana na option mbili, kuna register na sign in. Kwa mtu ambaye hana account, maana yake ataingia kwenye kuregister. Kwa mtu ambaye tayari ameshajisajili ataingia kwenye sign in. Kwa hiyo mimi najisajili hapa kwa mara ya kwanza, utabonyeza register. Baada ya kubonyeza register, utaletwa kwenye hii page. Baada ya kuingia kwenye hii page, utabidi ujaze hii form. Utaingiza full name. Full name utakaloingiza hapa itakuwa ni jina lako. Kama unaitwa Emmanuel usiingize jina la shule hapo, utaingiza jina lako matatu au mawili. Kwa mfano mimi hapa nitasema Alfan Mohamed ama John Ali, John Emmanuel, vyovyote vile. Na hapa utaweka email yako ambayo ni sahihi. Usiweke email ya uongo.
Ukiweka email ya uongo ikatokea umesahau password yako, itakuwa ni ngumu kwa upande wako kuweza ku reset password zako. Kwa hiyo make sure unaingiza active email ambayo inafanya kazi, ili hata kama ikitokea umesahau password, ili uweze ku reset password zako. Kwa mfano mimi hapa nitaingiza password na ni email. Hii ni email ya mfano, na hapo utaingiza center number. Utaingiza center number ya shule. Kwa mfano tuassume ni S 1 2 3 4. Hii tunachukulia kama mfano tu. Baada hapo utaweka password ambayo utaweza kuikumbuka. Kwa mfano mimi nimeshaweka password zangu, nimeweka jina langu, email yangu na center number ya shule. Usiweke registration number ya shule, weka center number. Baada hapo make sure una check hapa, then bonyeza register. Baada ya kuwa umejisajili utapata huu ujumbe kwamba you have been registered successfully, kwamba umeshasajiliwa kikamilifu, na hapa mfumo unakuredirect kwa ajili ya kwenda kulogin. Na hii page ukishamaliza kujisajili successful kwa mafanikio, maana yake mfumo direct utakupeleka kwenye page ya kuweza kulogin. Kwa hapo utaingiza email yako uliyojisajilia na utaweka na password. Na kama imetokea kwamba umesahau password, basi utabonyeza hapo kwenye forgot password. Ukishabonyeza kwenye forgot password, basi utaingiza email yako uliyojisajilia. Make sure unakuwa connected mtandaoni, utabonyeza reset password. Moja kwa moja mfumo utakutumia password yako mpya kwenye email yako. Kwa hiyo utaingia kwenye email, utaikuta password yako, utakuja kuingia sasa, utabonyeza hapo kwenye kulogin ili uweke email yako na pia uweke na password yako either uliotumiwa ama uliojisajilia kwenye mfumo wako. Baada ya hapo sasa mimi nitaandika mohamed@gmail.com. Taweka password. Baada ya kuwa umeweka password yako ambayo ni sahihi kabisa, ili sasa mfumo uweze kukukumbuka, usione kuhitaji wewe kuweka password mara kwa mara unapokuwa unaingia kwenye mfumo. Make sure unaweka tick hapa kwenye remember me. Ukishaweka tick hivyo, maana yake ukija kufungua kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea kufanya shughuli zako, mfumo hautokuhitaji wewe kuweza kuweka ama kuingiza password. Lakini kwa usalama wa data, kama labda watumiaji wa hiyo kompyuta ambapo mfumo uko installed ni wengi, umeona, unaweza ukawa una log out kwenye mfumo, ili kitokea mtu labda anataka kuingia kwenye account yako, basi ashindwe kuingia kwenye account yako mpaka aweke password ambayo ni sahihi. Kwa mimi baada ya kuwa nimeweka password na email yangu na nimeweka tick hapa kwenye remember me, sihitaji mfumo unaniomba password mara kwa mara. Baada ya hapo nitabonyeza login. Ukiweza kulogin successful utakupa ujumbe kwamba umeweza kuingia, na hapo itakwambia na kuredirect na kupeleka kwenye dashboard. Na ukishaingia hapa utaiona hiyo ndo dashboard yako ya mfumo wako jinsi inavyoweza kuonekana. Lakini sasa hapa ni kwamba tumeweza kujisajili na tutakaingia moja kwa moja. Na tumeweza kuweka tick kwenye remember me kwamba mfumo usije kaniomba password siku nyingine nikihitaji kuutumia. Kwa mfano mimi sasa hivi nikirudi hapa kwenye homepage kabisa mwanzo, utaona. Kwa mfano ukija kufungua mara ya pili, mfumo utafunguka moja kwa moja, utaona hapa. Utakuingiza hapa moja kwa moja, au tukupeleka kwenye dashboard moja kwa moja. Kwa hiyo kuweza kuingia kwenye dashboard baada ya kuwa umekuwa logged in, unaweza kubonyeza kwenye alama ya mtu, utabonyeza hapa kwenye board. Ukibonyeza sign out maana yake inakutoa. Ukisha sign out maana yake inakutoa ama inaua ile session, maana yake itakuhitaji uweke password ili uweze kufikia dashboard. Kwa hiyo basi sisi hatuhitaji ku log out ama ku sign out, tutabonyeza kwenye board. Na nikishabonyeza kwenye board, basi moja kwa moja mfumo utanipeleka kwenye dashboard. Na hapa kwenye dashboard hapa inakuonyesha sasa hivi kwamba students kwa mwaka 2025 kwa all levels hakuna aliyesajiliwa, na members ni mmoja, na your sessions ni moja, na region is not found. Umeona?
kwamba hapa sasa, kwa mfano hapo unaona kuna error ambayo inakwambia region is not found. Maana yake kwenye akaunti yako wewe, kwenye profile yako hujaweza kusema kwamba wewe unapatikana mkoa gani, wilaya gani. Kwa hiyo lazima ufanye editing ya profile yako ili uweze kuendelea. Kwa hiyo basi, ili kuweza kufanya editing ya profile yako, kabla hujafanya chochote, utabonyeza kwenye hii alama hapa kwenye hili jina lako, utabonyeza. Baada ya kubonyeza kwenye hilo jina, utaenda kwenye profile. Ukishaenda kwenye profile, basi hapa ndio itabidi ufanye editing ya taarifa zako ili mfumo uweze kukuruhusu sasa kuweza kuendelea. Kwa hiyo basi mimi hapa, ili kuweza kuedit hizi taarifa, kwa mfano hapo unaona region inakwambia article ID cannot be empty, article ID cannot be empty. Maana yake hapa region pamoja na district hazijasetiwa kwenye akaunti yako. Maana yake hapo utabonyeza kwenye hii alama, ukisogeza cursor utaambiwa edit profile. Na baada ya hapo sasa, ukipata hii pop up baada ya kubonyeza edit profile, just bonyeza okay. Na hapa basi ndio utachagua mkoa. Kwa mfano mimi niko mkoa wa Kilimanjaro. District nitachagua Hai. Jina tayari lipo na jenda yako itabidi uchague male. Baada hapo, kama una namba ya simu, weka namba ya simu. Utaweka initial ya jina lako, labda mimi nitasema KM. Baada ya kuweka initial, utaweka user title. Kama wewe ni mtaaluma, umeona, basi utajiandika hapo kwamba mtaaluma wa shule. Kama ni mkuu wa shule, utaandika ni mkuu wa shule. Baada ya hapo, utabonyeza save changes. Ukisha save hivi changes, utabonyeza okay, then close. Ukisha close, ukijaribu kurefresh hii page, utaona tayari hapa region inakwambia ni Kilimanjaro, district Hai, na taarifa zingine ambazo hazikuwepo basi zimeweza kuonekana. Kwa baada ya kuwa umejaza hizo taarifa, ukiangalia hapa school imekupa center number tu ya shule, lakini haijakupa jina la shule. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinatakiwa kifate kabla haujaanza mchakato kuweza kuandaa matokeo, ni lazima useti jina la shule. Ili uweze sasa kuseti jina la shule, utaenda kwenye hii menu ya primary settings, utabonyeza. Na ukishabonyeza hapa, utakutana na taarifa nyingi. Kuna grades, classes, relationship, BICO and school info. Kwa hiyo nitabonyeza hapa kwenye BICO and school info. Nikishabonyeza hapa kwenye BICO and school info, nitakutana hapa kuna taarifa za shule ambazo nitahitajika kuzijaza. Kwa mfano hapa kuna region ambao ni mkoa, utajaza sasa mkoa ambapo shule yako inapatikana. Kwa mfano iko shule Kilimanjaro. Hai. Ownership, umiliki wa shule, je, ni ya serikali ama ni shule binafsi? Utabonyeza hapa, labda nitasema ni government. Baada ya hapo utaweka jina la shule. Mfano mimi nitasema Mfano Secondary School. Kwa kadri unavyozidi kuandika hizi data zinajisave zenyewe automatically. Baada ya kuweza kuandika jina la shule, umechagua na taarifa zingine za shule ambazo zinahitajika. Kuna hii sehemu imeandikwa study level. Chagua kama shule yako ni ya msingi, kama ni ordinary level, ni advanced level, ama ina both O level pamoja na A level. Tunaweka both, na hakuna both labda primary, O level na A level. Tunaweka both O level and A level kwa sababu hawa O level na A level ndio wanaweza kushare center number, lakini kwa primary hawezi kushare center number. Kwa mfano mimi hapa nitasema both O level and A level. Kwa hapa kama shule yako ina advance pamoja na O level, wote unaweza kutumia katika akaunti moja. Baada ya kujaza hapa, kama kuna logo ya shule utaupload, na kama kuna NECTA logo pia na yenyewe unaweza kuiupload. Kama kuna namba ya simu ya shule utajaza. Kama kuna email ya shule utajaza. Kama shule yenu ina website basi na yenyewe pia unaweza kujaza. Kwa mfano
Na kama kuna maelezo yote yale kuhusiana na shule yako pia unaweza kaweka hapa, na hapa pia kama kuna more descriptions kuhusu shule yako pia unaweza kaandika. Kwa mimi baada ya kujaza hizi taarifa, basi hapo nakuwa nimekamilisha kufanya settings ya akaunti ya shule pamoja na setting ya akaunti yangu binafsi. Sasa hivi ukienda hapa kwenye dashboard, ukirudi kwenye dashboard hapa itakwambia school, shule pamoja tu ambayo ndio shule yako ambayo umeweza kuisajili. Kwa hiyo haitokuonyesha tena error iliyokuwepo kwamba region is not found. Kwa baada ya kufanya hivi sasa, na kabla sasa hapa tunaweza kuendelea na kwenye kipengele hiki sasa tutaweza kuangalia ni jinsi gani utaweza kuanza mchakato wa kuandaa matokeo. Kabla hujaandaa matokeo, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ufanye ni kusajili madarasa. Baada ya kusajili madarasa, inatakiwa usajili masomo. Baada ya kusajili masomo, itatakiwa usajili wanafunzi. Hivyo basi, ili kuweza kusajili madarasa tutaenda wapi? Utaenda hapa kwenye hii sehemu iliyoandikwa primary settings, then utabonyeza kwenye classes. Ukishabonyeza classes hapo, itakuuliza sasa, je, unahitaji kusajili madarasa ya level ipi, kama ni primary level, advanced level ama ordinary level. Kwa mfano mimi kwenye hii video tutorial tutachukulia mfano wa ordinary level. Kwa nitachagua ordinary level. Ukishachagua ordinary level, hapo utaona kuna standard name, utapata hii sehemu ya kuweza kujaza. Kuna standard name, kuna display name na kuna streams. Hapa kwenye display name ndipo utaweza kuandika sasa jina la darasa, na ukishaandika hapa jina la darasa ukajaza na mikondo, maana yake hilo darasa unakuwa tayari umeshaweza kulisajili kwenye mfumo. Kwa mfano mimi nitaweka hapa kasa yangu, nitaandika. Hii display name inawezekana labda kidato cha kwanza ama ukaamua kuandika form 1. Kwa mfano mimi nitaandika tu form 1. Nitaandika form 1. Na form 1 hapa streams, idadi ya streams sasa. Kama kuna mikondo, inategemea na mikondo yenyewe mnahitaji. Kwa mfano mimi hapa nitaassume labda ni A, B. Labda kuna mikondo miwili tu form 1 na kuja form 2. Na kwa form 2 tutasema na penyewe labda na mikondo miwili A, B. Kuja form 3. Hapa nitasema na A, B. Nitakuja form 4. Na hapa form 4 na penyewe nitasema na mikondo A, B. Baada ya kuwa umeandika majina hii display name, kwa wapo unaweza kaandika kivyovyote vile ambavyo kufanyia reference ya form 1. Kama utaandika kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi hapa nimebidi kuandika tu form 1, form 2, form 3 na form 4. Kwa na hapa lazima uweke streams, na hizo stream wakati unaziweka make sure unazitenganisha kwa koma, kama jinsi tulivyoona hapa. Kwa baada ya kufanya hivi tayari tunakuwa tumeweza kusajili madarasa. Baada ya kusajili madarasa, inatakiwa sasa tusajili masomo. Na ili kuweza kusajili masomo, utaenda hapa kwenye subjects. Baada ya kwenda kwenye subjects, utabonyeza registration, ambayo itakuwa ni subjects registration, utabonyeza mara moja. Na ukishafika hapa, itakuuliza sasa, je, unahitaji kusajili masomo ya primary level, ordinary level ama advanced level? Mimi hapa nitachagua ordinary level. Nikishachagua ordinary level, kwa sasa hivi hapa inaniambia oops, something went wrong, no records found. Kwamba kuna record iliyopatikana hapo kwa sababu hatujasajili somo lolote. Na ili sasa kuweza kusajili somo, utabonyeza kwenye alama ya kujumlisha. Ukishabonyeza kwenye hiyo alama ya kujumlisha, utapata hii window, na kwenye hii window itabidi sasa uingize kodi ya somo, jina la somo, kifupisho cha somo na second name. Second name inaweza ni jina la Kiswahili ama ukaamua kulirudia jina ulilotakalokuwa umeandika hapo kwenye subject name. Second name ndio jina ambalo litakuwa linaonekana kwenye parent report. Wakati una print parent report, hii second name basi ndio itaweza kuonekana. Kwa mfano hapa kama umeandika labda civics, hapo utaandika uraia. Tutaandika uraia kwa sababu ni jina la Kiswahili, ili hata kama mzazi ukimpa ile parent report
atambue kabisa hili somo la uraia, kwa sababu sio wazazi wote wamesoma na wanaelewa nini maana ya civics, ambalo ni neno la Kiingereza. Kwa mfano mimi hapa nitaweka kodi ya somo, na kodi utakaoiweka hapa usibuni. Weka kodi ambazo zinatumika katika mitaala ya NECTA. Taandika kifupisho, taandika jina kwa Kiswahili, uraia. Na hapa unaulizwa number of papers. Number of papers tunajua tu ni 1. Kwa ordinary level, number of papers huwa ni 1 tu. Lakini kwa advanced level mtu anaweza kusajili somo. Kama hilo somo lina paper 1 na paper 2, maana yake hapa utaweka paper 2 na utachagua kama ni paper 2 utafanya form 6 ama form 5. Kama ni wote basi na hapo utawekea tiki. Kwa mfano mimi hapa nitawekea labda tiki ingekuwa ni somo la advance. Maana kwamba hawa form 5 na form 6 kwa hili somo la civics watakuwa na paper 1 pamoja na paper 2. Lakini nikiweka paper 2 alafu nika uncheck form 5, maana yake mfumo utatambua kwamba hili somo litakuwa na paper 2, paper 1 na paper 2, lakini hawa form 6 peke yake ndio watafanya paper 1 na paper 2. Kwa sababu huyu form 5 hajawekewa tiki, maana yake atakuwa na paper 1 peke yake. Kwa mimi hapa nita uncheck hapa, na hii tarudisha hapa kwenye number of papers kwa sababu ni mojas. Hapa pia kuna A level practical classes. Kwa mfano ikatokea labda hilo somo unalolisajili kati ya form 5 au form 6 watakuwa wanafanyia practical. Lakini kama hawafanyi practical kwenye hilo somo, kwenye mitihani hiyo ya ndani, maana yake usiweke tiki kwenye hii nani yote. Usiweke tiki hapa wala hapa. The same applied kwa O level, na penyewe usiweke tiki hapa popote pale. Kwa hivi ndivyo utakavyoweza kusajili. Baada ya kuweka hizi taarifa zote, baada ya hapo utabonyeza register. Utabonyeza hapa okay, na ukicancel hii basi utaona moja kwa moja hili somo letu limeweza kusajiliwa. Kwa hiyo basi mimi hapa nitasajili masomo yote ili sasa tuone tunafanya nini. Naam. Kwa upande wangu mimi hapa tayari nimeweza kukamilisha usajili wa masomo yote ambayo nahitaji kuyafanyia demonstration. Kwa mfano hapa nimesajili masomo 9 ambayo kuna civics, history, geography, Kiswahili, English language, physics, chemistry, biology pamoja na hesabu. Na hapo utaona kuna second name, na pia hapo inakwambia practical, kila somo halina practical, na papers kwa kila somo ni 1. Hivyo basi kuna muda pia unaweza ukaamua kwamba labda somo fulani, labda kwa mfano hesabu, hutaki lionekane kokote, aidha kwenye ripoti, kwenye uingizaji wa alama, maana yake utabonyeza kwenye hizi actions. Nikibonyeza kwa mfano kwenye hii alama, nikibonyeza hii alama ikachange ikawa kama nyekundu hivi, maana yake hapa hili somo, kwenye hili somo la hesabu, hata kama ukitaka kuingiza max hautaweza kuliona. Lakini ukiliacha likawa active, maana yake utaweza kuliona kokote kule utakako lihitaji. Na pia hapa kuna hii alama kama labda kuna somo umelisajili kwa bahati mbaya, unaweza ukalidelete. Na pia kama kuna somo labda umekosea jina, unaweza ukabonyeza hapa kwa ajili ya kuedit hilo somo husika. Kwa utajaza taarifa zake pia, then utasave. Ukisha save hapa, na yenyewe itakwambia kwamba hilo somo umeweza kuliedit successful. Na pia wakati wa usajili wa hizi kodi za masomo, maana kwa sababu watu wengi huwa wanazichanganya. Unakuta kwa mfano hapa kuna 0. Mtu anaweka O. Ukiweka O maana yake inakuwa sio kodi ya hilo somo. Hii ni 0 ambayo ni namba. Ukiweka O hiyo inakuwa sio namba. Ukiweka O maana yake hata wakati unaingiza matokeo huenda hilo somo likakusumbua. Kwa make sure hapa unaingiza 0 na sio O. Kwa baada ya kufanya hivyo, hapo utakuwa umeweza kukamilisha kusajili masomo ya shule yako husika. Hayo yalikuwa ni masomo ya ordinary level. Ukihitaji ya primary level utabonyeza hapa kwenye primary level. Kama ni advanced level maana yake utabonyeza hapa kwenye advanced level. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasajili masomo kwa kila level kama utahitaji. Kwa utabonyeza kwenye alama ya jumlisha, utaingiza taarifa zitakazokuwa zinahitajika kwenye somo husika. Ama baada ya kuwa umesajili masomo, sasa tuone ni jinsi gani utaweza kusajili wanafunzi.
Ili kuweza kusajili wanafunzi utabonyeza kwenye hii sehemu ambayo inaitwa students, kwenye hii menu ya students. Ukibonyeza kwenye menu utakutana na option, kuna students registration, management pamoja na attendance. Lakini hatuwezi kufanya management ya wanafunzi kama hatujawasajili, na hatuwezi kufanya ama kuita majina ya wanafunzi kwenye mfumo kama hatujawasajili. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa inatakiwa usajili wanafunzi wako, na ukishawasajili hao wanafunzi wako, maana hiyo sasa utakuwa na uwezo wa kuweza kufanya management pamoja na kuita attendance. Kwa hiyo mimi hapa nitabonyeza hapo kwenye registration. Nikishabonyeza kwenye registration nitakutana na masomo na madarasa ambayo tayari nimeshasajili kule. Hivyo basi nitachagua darasa ambalo nahitaji kusajili wanafunzi. Let's say mimi nahitaji hao wanafunzi, labda nataka kusajili wanafunzi wa form 2. Kwa nitachagua form 2. Baada ya hapo sasa hapa kuna form ambayo hii form inakupa wewe uwanja wa kuweza kusajili wanafunzi. Kwa hiyo kama utahitaji kusajili mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, utaweka jina la kwanza la mwanafunzi, utaweka jina la pili, middle name, utaweka last name, utaweka physical address. Hapa physical address unaweza kaweka tu mkoa ambapo shule ipo. Utaselect gender ya mwanafunzi, utaselect stream, na hizi streams zitakuwa loaded kulingana na darasa ambalo utakuwa umelichagua hapa. Kwa kama nitachagua form 3, kama kuna mikondo 10 basi utaikuta yote hapa. Kwa baada ya hapo ukishachagua, kwa mfano hapo tukichukulia mfano labda tuseme Nasoro Mohamed Ali. Hii physical address sio lazima sana. Chagua jinsia ni male, stream labda tuseme ni A, date of birth pia sio lazima, lakini year of study, mwaka wa masomo ni lazima. Baada ya hapo utabonyeza register. Ukishabonyeza register basi itakwambia data saved successful, utabonyeza okay. Kama kuna mwanafunzi mwingine na yeye utaweza kumsajili. Lakini kusajili mwanafunzi mmoja mmoja inawezekana ni kazi ambayo ni kubwa na ikawa inachosha. Kwa hiyo basi ili kuweza kuepukana na hiyo, mfumo huu unakuruhusu pia kuweza kuupload majina yako labda ambayo yapo kwenye Excel. Kwa hiyo utakachokifanya ni kuweza tu kudownload template, ambayo template hiyo ndio itaweza kukubalika kwenye huu mfumo. Kwa mfano ili kuweza kudownload template, hapa utakutana kuna button kama 4. Kuna button ya kurefresh, kuna button ya kurudi nyuma, na kuna hii button nyekundu ambayo sasa ukibonyeza kwenye hii button ndio utaweza kudownload template. Na ukiweza kubonyeza hapa kwenye import labda students registration, basi hapa ndo utaweza kuchagua ile file ambayo utakuwa na wanafunzi wako. Lakini hatuwezi kuchagua file kabla hatuja download template na tukaweka majina ya wanafunzi. Kwa mimi hapa nitabonyeza kwenye hiyo download registration template. Baada ya kubonyeza hapo kitakuja hiki kiwindow. Itakwambia download student template for registration, kwamba hii ndio itakusaidia kuweza kupakua sasa, kuweza kupakua template ambayo itakusaidia kuweza kuupload majina ya wanafunzi. Kwa hapa sasa utasema sasa kwamba mimi nahitaji template ya form 2 kwa sababu na majina ya form 2. Utasema sasa idadi ya wanafunzi wa jinsia ya kike wako wangapi? Mimi let say nao labda 78. Number of male students utasema labda nao 77, na mwaka wa masomo 2000 na ngapi? 2025. Baada ya kuweza kukamilisha hiki kitu utabonyeza kwenye button download, na mfumo utakwambia please wait, your download is in progress. Kwa utasubiria mfumo mpaka utakapoweza kukupa ama utakapokamilisha kudownload hiyo template. Kwa hapa mfumo unakuwa kutengenezea template ambayo itafiti kwa ajili, na hapo tayari imekamilisha. Itakuuliza je, hii template unataka kuisave wapi? Kwa utachagua sasa sehemu ambapo utaisave, kwenye folder gani ama sehemu gani ambapo hii template utaweza kuisave ili iwe rahisi wewe kuweza kuiona na kuweka majina ya wanafunzi. Kwa mfano mimi hapa kwa urahisi nitaiweka hapa kwenye desktop. Baada ya kuweka kwenye desktop nitabonyeza hapa save, nitabonyeza okay. Baada ya kuwa nimemaliza kusave nita cancel, na kama utahitaji tena template ya darasa jingine utachagua darasa jingine na taarifa zingine ambazo zinahitajika utabonyeza download.
Baada hapo mimi nita cancel, nita minimize, hii nita cancel tu kwa sababu haina matumizi tena. Baada ya kufika hapa kwenye desktop ambapo nimeweza kuisave sasa ile template yangu, kama unavyoweza kuiona hapa, hii ndio template yangu. Kwa hiyo basi nita double click kuweza kuifungua. Naam, tayari hapa template yangu imeweza kufunguka, na baada ya template yangu kuweza kufunguka, nitabonyeza hapa enable editing. Nikishabonyeza enable editing, kuna hizi taarifa ambazo umezikuta sasa kwenye hii template. Kwa mfano kuna year of study usizitoe, na kuna class na yenyewe pia usiitoe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa wakisha download hii template hapa kwenye class anabadilisha, labda kama ni form 2 anaweka hivi form 2. Ukiweka hivi tafsiri yake hii ulioiweka hii mfumo haitoweza kuitambua, maana yake acha tu 2 iliyokuwepo. Kwa hiyo baada ya hapo tulisema kwamba tuna wanafunzi 78 tunaotaka kuupload, na 78 wa kike na 77 wa kiume. Kwa hapa yenyewe itaanza na watoto wa kike, na ukishuka chini hapa kuna sehemu itaanza na watoto wa kiume. Kwa hiyo basi majina yako make sure utakuwa umeshayapangilia kulingana na jinsia zao, wakianzia watoto wa kike, lakini huku kialfabeti haina haja, unaweza kaziacha hivyo kwa sababu mfumo pia una uwezo wa kupanga kialfabeti wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, mimi kulikuwa na majina ambayo nilikuwa nimeandaa hapa. Tafungua majina yangu ambayo tayari ninayo. Kwa hiyo na wewe kama una majina yako basi utaweza kuyafungua. Kwa hiyo hii nitai minimize kwanza. Haya ndo majina yangu ambayo mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nitayakopi haya majina kwenye full name. Nita control C kwenye keyboard yangu, ama unaweza ka right click. Ukisha right click baada ya kuya highlight utabonyeza copy. Baada ya kuya copy majina yangu hayo, nitaenda kwenye template yangu ambayo ndio hii hapa. Hii nitai minimize hizi zisinichanganye. Baada ya hapo sasa nitaweka kasa yangu hapa. Baada ya kuweka kasa yangu hapa sasa kwenye hii serial number namba 1 kwenye jina hapa, kwenye jina kwa chini. Baada ya kuweka hapa kasa yako, majina yako kule tayari umeshaya copy, utabonyeza hii sehemu ya kupaste. Utaenda kwenye tab ya main ya home, then utaenda kwenye hii command ya paste utabonyeza. Ukishabonyeza hapo utaenda kuchagua paste special. Ukisha paste special, make sure na paste as value. Okay, paste as value maana yake hauharibu format ya template yako uliyoweza kudownload. Baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, tayari majina yako yote utayaona kama jinsi yanavyoweza kuonekana hapa na yameweza kuenea. Kwa hiyo basi hapa pia kuna sehemu ya streams ambazo ni mikondo. Kwa hiyo kama utajua kwamba huyu mwanafunzi wangu ni mkondo A ama B, utaweza kuwajazia, lakini mimi pia hapa nina mikondo ambayo nilikuwa nimeiandaa, kwa nitaichagua. Baada ya kuichagua na yenyewe nita control C. Baada ya hapo nitaenda kwenye template yangu, nitaweka kasa yangu hapo. Baada ya hapo nitaenda kwenye paste special. Nita paste as values, nitabonyeza okay. Kwa baada ya hapo pia nakuuliza kama kuna parent guardian phone number, kama kuna namba za simu za wazazi ama walezi utaweka kwa ajili ya kutuma message. Na make sure namba utakazoziweka hapa ziwe zinaanzia na 07, maana yake ziwe namba 10. Kwa mfano hapa mimi nikiandika labda 0763670000. Nikibonyeza hapa kuna hii 0 itapotea. Nikibonyeza hapa pembeni utaona hii 0 ya mwanzo imeweza kupotea. Ile sasa nitafanya nini sasa ili make sure kwamba kama nitaamua kuingiza namba za simu zisiweze kupotea, hii 0 ya mwanzo uta highlight hii page, hii column mpaka mwisho wa majina yako alipoishia, halafu utaenda kwenye tab, make sure kwenye tab ya home, utaenda kwenye hii kipengele cha namba, utabonyeza hapo, utaandika tu text, utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, maana yake tayari hii column yote ama cell ulizozichagua, ukiweka namba ama kitu chochote kile itakuwa term as text,
ambapo text ndio inaruhusu sasa wewe kuweka namba ya simu kama jinsi inavyoweza kuonekana hapo. Nimeweka namba ya simu tayari imeweza kukaa hiyo 0. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza upload namba za simu. Kama kuna physical address unaweza kujaza, japo sio lazima. Date of birth sio lazima. Kwa hiyo hizi option ya phone number, physical address, date of birth ni vitu ambavyo sio vya lazima, lakini ni muhimu tu ukawa navyo kama ni namba za simu za watoto ambazo zitakusaidia baadaye kuweza kutuma matokeo ya wanafunzi kwa njia ya message, kama sio kutuma message kwa njia ya message ama kutoa taarifa yote ile kwa wazazi. Kwa baada ya kuwa umejaza taarifa zako zote, utaisave hii template yako. Utabonyeza hapo kwa ajili ya kuisave, au utabonyeza Ctrl+S kwa ajili ya kusave. Na baada hapo utaiclose, na hii ya mwanzo na yenyewe utaiclose. Baada ya kuiclose, rudi kwenye mfumo wako, utaimaximize tena mfumo wako hapa. Baada ya kuwa umeshakamilisha sasa kujaza majina yako, utabonyeza sasa kwenye hii button ambayo ukisogeza kasi itakwambia import students registration. Bonyeza mara moja. Ukishabonyeza mara moja, basi utaenda kule ambako faili lako ama template yako uliko isave. Kwa mfano mimi nilisave kwenye desktop na mfumo umenipeleka moja kwa moja kwenye desktop. Kwa hapo nitachagua hii ndio template yangu ambayo ni students template for registration. Baada ya hapo nitabonyeza okay, open. Ukishabonyeza tu open, moja kwa moja mfumo wako utaanza kuprocess hiyo Excel file, kwamba your file is being processed. Kwa utasubiria mpaka mfumo utakavyoweza kukamilisha kuupload hayo majina. Naam, baada ya kuwa umeweza kuupload, itakupa huu ujumbe kwamba students registered successful, total registered ni 155. Kwamba hii ni idadi ya wanafunzi ambao walikuwepo kwenye template. Ni kweli ukichukua 78 kujumlisha 77 utapata 155. Kwa hiyo wanafunzi 155 wameweza kusajiliwa. Ukijumlisha na ule ambaye tumemsajili manually, maana yake utakuwa ni 156. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza okay. Kwa hivyo basi ndivyo ambavyo utaweza kusajili wanafunzi either manually ama mmoja baada ya mwingine. Baada ya kuwa umeweza kufanya usajili wa wanafunzi, unaweza kuwafanyia management na kuwapa masomo ambayo wao wanafunzi wanayasoma. Kwa mfano mimi nitaenda hapa kwenye management kwa ajili ya kuwafanyia management, either kuwafuta ama kumedit mwanafunzi jina lake na kufanya mambo mengine kadha wa kadha. Kwa baada ya hapo sasa nitabonyeza kwenye alama ya jumlisha. Nitakuja hapa nitabonyeza mimi nahitaji wanafunzi wa form 2 kwa sababu ndio ambao nimeweza kuwasajili, wa mwaka gani? 2025. Pia mfumo unakuruhusu wewe kuweza kuchagua wanafunzi kulingana labda na stream. Kwa mfano unaweza kuchagua nahitaji wanafunzi labda wa form 2A, B, ila usipochagua mkondo maana yake itakupa wanafunzi wa darasa zima. Unaweza ukachagua labda wanafunzi wa jinsia fulani kama unahitaji wa kiume ama wa kike, na kama utamhitaji mwanafunzi specific maana yake utaandika tu hapa jina lake. Kwa labda nikisema hapa Ana, ukiandika tu Ana hapo wenyewe itaanza kuload, maana yake hapa inamsearch mtu ambaye watu wote ambao wana neno ambalo linaitwa Ana. Kwa mfano hapa tayari ukiona hapa kuna Anastasia, umeona? Lakini pia hapa kuna Neema Anate. Hii hapa Ana ndo Anate. Kuna Romana ambayo hii hapa Amana, Ana. Kwa hiyo itaanza kuangalia majina ambayo yana neno ambalo ni Ana. Ila nikiendelea nikasema Anastasia, maana yake italeta huyo mwanafunzi ambaye ana jina la Anastasia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusearch, lakini mimi nahitaji wanafunzi wangu wote. Haya. Baada ya kuwa nimeondoa na hapa ni wanafunzi wangu wote, na ukiweza kushuka hapo kuangalia serial number, tuangalie je tuna idadi ngapi wanafunzi wa form 2 ambao tumeweza kuwasajili kikamilifu. Ni 156 kwa sababu tulio upload ni 155 na ambaye tulimupload ama tulimsajili manually alikuwa ni mmoja.
jumla ni 156. Kwa baada ya hapo sasa una uwezo wa kuweza kuwa download hao wanafunzi. Kama unahitaji majina ya wanafunzi unaweza kuya download. Kwa mfano ukibonyeza hapa kwenye download students in PDF, utabonyeza tu mara moja na mfumo na wenyewe utaweza kudownload PDF ikiwa na listi ya majina ya wanafunzi wako wote. Naam, hapo imekamilisha. Baada ya kukamilisha itakuuliza unataka kusave wapi hii document. Utasema tu mimi nitasave hapa kwenye desktop, then utabonyeza save. Ukiminimize hii utakuta tayari kuna PDF hii hapa ambayo inaitwa student list. Ukidouble click kwa ajili ya kuifungua, angalia je, itakuwa imetupatia kweli majina ya wanafunzi, na hao wanafunzi je ndio wanafunzi ambao tulikuwa tunawahitaji. Naam, good. Haya ndio majina ya wanafunzi wetu wa hilo darasa husika, ambao ni darasa la form 2 kama jinsi inavyoweza kuonekana hapa. Kuna registration number, ambapo registration number hapa mfumo utatoa wenyewe automatically. Hapa kuna admission number, tutaangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasainia admission number. Kuna full name, sex, class, stream, year of study, na kama kuna namba za wazazi za simu basi zote utazikuta hapa. Lakini ukiangalia hapa kuna title, hapa tukuseti title. Ukihitaji kuseti title ya hiyo document yako utarudi kwenye mfumo. Utabonyeza kwenye alama ya jumlisha hapa. Hii. Ukibonyeza mara moja hapa, hapa ndio utaweza kuseti title. Sasa ndio unaweza kusema the president's office. Utabonyeza enter kushuka chini. Utasema region administration and the local government. Baada ya hapo utaandika majina ya wanafunzi. Form 2 students name, students list. Labda tutaandika jina la shule, mfano secondary school. Baada ya kuwa umeweza kuseti heading, basi utabonyeza submit. Ukishabonyeza submit, heading has been submitted successful, utabonyeza okay. Kwa sababu ukibonyeza ukidownload PDF nyingine itakuwa na hiyo title ambayo tumeweza kuiseti hapo. Lakini hapa kuna sehemu ambayo imeandikwa download student in Excel. Ukibonyeza hapa maana yake utapewa orodha ya wanafunzi wakiwa katika Excel. Baada ya hapo pia kuna hii button nyingine ambayo ukisogeza cursor inakuambia shift class. Hii inatokea kwamba inatokea labda wanafunzi hawa sasa tumewasajili kama form 2 mwaka 2025. Ikifika mwaka 2026 hao wanafunzi automatically watakuwa form 3. Kwa hiyo utachagua wanafunzi, utabonyeza hapa cursor ili ukitaka kuwahamisha wanafunzi wale ambao utahitaji kuwahamisha darasa. Kwa ambao utakuwa hauhitaji kuwahamisha darasa utawaondolea hizo tick. Ila mimi nahitaji kuwahamisha labda wote, nitabonyeza kwenye alama ya shift class. Ukibonyeza itakuja hapa, itakwambia unataka kuwapeka wawe form ngapi, utasema form 3. Hapa itakuuliza form 3 mwaka gani? Umeona? Kwa hiyo kama ni mwakani ambao ni 2026, hapa 2026 itakuja automatically, utachagua. Baada hapo utabonyeza shift selected students. Ukishabonyeza hivyo tayari unakuwa umeshawafanyia promotion wanafunzi wako, watakuwa copied and pasted kutoka form 2 kwenda form 3 kwa mwaka unaofuata. Kwa baada ya hapo tumeshaona kazi ya hii button, na hii button ni kudownload PDF, Excel pamoja na kuweza kuhamisha wanafunzi. Lakini hapa pia kuna hizi admission number. Nikihitaji kuwapa hawa wanafunzi admission number, nitabonyeza hapa assign
admission number. Hizi admission number asilimia kubwa zitaonekana kwenye attendance. Wakati unaita majina ya wanafunzi kwenye attendance, maana yake ndio utaweza kuwaona. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa mara moja. Nikishabonyeza hapa itaniambia sasa kwamba start from the last ama start afresh. Kwamba mimi nahitaji hao wanafunzi nianze kuwapa admission number kwa mara ya kwanza. Ukiweka hapa start afresh na hapa ukaweka labda 1, maana yake itaanza huyo wa kwanza itampa namba 1, lakini kama utataka ianzie labda 1000, hapa tutabadilisha utaweka 1000, lakini mimi nataka ianzie namba 1. Baada hapo nitabonyeza submit. Kwa hapa sasa hivi iko inatoa ama inawaassign hao wanafunzi kitu ambacho kinaitwa admission number. Na hapa inakwambia admission number has been assigned successful. Kwa hapa sasa hivi kila mwanafunzi tayari ana admission number. Ukibonyeza okay, utaona ni kweli mfumo tayari umeshatoa admission number kwa kila mwanafunzi. Kwa baada ya hapo hivyo ndio hivyo ambao unaweza assign index number, ila baada ya kuwa umewaassign index number, tunahitaji sasa kuwapa wanafunzi masomo ambao wanayasoma. Ili kuwaassign masomo ambao wanayasoma, utabonyeza kwenye hii alama. Ukishabonyeza kwenye hii alama, hapa itakuwa ina load wanafunzi wako wote. Nakwambia loading data. Kwa utaisubiri mpaka iload wanafunzi wako na masomo yote. Naam, imeweza kukamilisha. Na hawa ndio unaona wanafunzi wako wote, registration number zao, majina yao, darasa, stream, na haya ndio masomo ambayo tumeweza kuyasajili. Kwa mfano kule kwenye masomo tuliangalia kwamba ikiwa somo utaliseti inactive, maana yake huku hutaweza kuliona. Lakini haya masomo yote yanaweza kuonekana hapa ni kwa sababu yameweza kuwekewa kwamba yapo active. Kwa hapa sasa kwa mfano utaangalia huyu Al-Fakil Ali Ongoa. Je, anasoma civics? Kama anasoma civics utamwekea tiki. Ukishamwekea tiki maana yake itamwasai kwamba huyu Al-Fakil Ali Ongoa anasoma somo la civics. Lakini ukiangalia hapa kuna wanafunzi wengi. Je, utaweza kuwa unaenda unamwekea mwanafunzi mmoja baada ya mwingine? Hiyo inakuwa ni zoezi gumu sana. Kwa hiyo ili kuweza kurahisisha hilo zoezi, hapa kuna option ya kuassign masomo yote kwa wanafunzi wote ama kuwaondolea masomo yote ambayo watakuwa wamekuwa assigned. Lakini mimi nahitaji kuwawekea masomo yote, kwa hiyo nitabonyeza. Itaniuliza, are you sure you want to assign all subjects to the selected students? Sema yes, assign. Kwa hapo nakwambia processing your request, utabidi uisubirie mpaka itakapoweza kukamilisha kuassign masomo wanafunzi wako. Kwa hapa tayari imeshaweza kusema 156 out of 156 items were updated. Kwa tafsiri yake kila hao wanafunzi 156 wote wameweza kufanikiwa kupewa ama kuwa assigned na hayo masomo ambayo yanaonekana hapa. Hapa nakwambia sasa hivi iko na load data, kwa tusubirie ikamilishe kuload wanafunzi wako tuone je itakuwa imewaassign masomo yote. Na hapa imekamilisha, utaona imeweza kuwawekea tiki kote. Kwa baada ya kuwa wamewekewa tiki sasa, wewe utakuwa unaangalia sasa mwanafunzi ambaye hasomi hilo somo. Kama huyu mwanafunzi labda Aiman Swaibu Mnango labda hasomi somo la chemistry, maana yake hapa ndio utamuondolea hiyo tiki. Utabonyeza hapa, ukimuondolea hiyo tiki, maana yake itamuondolea kwamba hasomi chemistry. Ila mimi nahitaji kwamba wanafunzi wao wanasoma masomo yote. Kwa baada ya hapo, ila kama unahitaji unataka kuyaondoa masomo yote, unaweza kubonyeza hii alama ya clear assigned subjects. Clear maana yake wanafunzi watakuwa unassigned na masomo ambayo wamepewa kwa muda huo. Kwa hapa mimi nita cancel. Kwa wanafunzi tayari nimeshaweza kuassign masomo, admission number na vitu vingine tumeweza kuviona. Lakini pia ikitokea labda kuna mwanafunzi umekosea jina lake, kwa mfano labda huyu labda tumekosea jina lake kwa mfano, naweza kubonyeza hapa kwenye kuedit kwa mwanafunzi husika, labda anaitwa Amina. Unaona, baada hapo uta update data. Utasema okay, utabonyeza hii. Kwa hivyo sasa hapo ukibonyeza inakukatalia kwa sababu iko ina load au wanafunzi upya. Umeona? Kwa mfano sasa hapo umeona imeshapanga alphabetically huyu mwanafunzi ambaye
alikuwa ni Amina H Mkindi, tayari imeweza kumshusha chini kulingana na alfabeti ya majina yao. Na hapo ukiangalia kwenye admission number, tulivyo assign huyu Amina mwanzo alikuwa namba 1, no alikuwa ni namba 1 hivyo hivyo, lakini alikuwa hapa juu. Maana yake imeweza kumshusha chini kulingana na alfabeti, lakini admission number yake itabaki kuwa ile ile tu. Na ukihitaji pia kumfuta mwanafunzi, utaweza kubonyeza kwenye alama ya delete, utamfuta. Kama utahitaji pia kuseti account yake iwe inactive, utabonyeza hapa mara moja, utaiseti account yake itakuwa inactive. Lakini pia unaweza kuangalia profile ya mwanafunzi ni ikoje. Kwa mfano mimi nikibonyeza kwenye profile ya Adelmas Aloisi Asei, nikibonyeza hapa mara moja, utaona hii ndio profile ya huyu mwanafunzi husika. Umeona? Itakwambia hapa klasi yake, darasa lake form 2A 2025. Class master mwalimu wake wa darasa ni nani? Lakini hapa mwalimu hatujasajili walimu, tutakuja tuone namna gani ambavyo tunasajili walimu na kuweza kuwaassign masomo. Kwa hiyo kama ukimfungua hivi mwanafunzi, kama tayari kuna walimu ambao umemwassign kwamba ni mwalimu wa darasa la form 2A, itakwambia huyu mwalimu wake wa darasa ni mwalimu fulani. Baada ya kufanya hivyo, utaona kuna taarifa hizi za mwanafunzi. Kuna hizi sehemu ambayo inaitwa behavioral trend, pia una uwezo wa kujaza tabia za mwanafunzi. Lakini hapa sasa hivi hatujasajili tabia ambazo hapo tutahitaji zionekane kwenye parent report. Kwa hiyo mfumo unakuruhusu kila mwanafunzi kumjazia tabia yake kama ni A, B, C ama D ama F, ambao wenyewe mfumo automatically baadaye utakuwa unapachika kwenye parent report kama ukiruhusu. Kwa baada ya kufanya hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusajili wanafunzi, ukawafanyia management na kadhalika. Kwa basi baada ya kuwa tumeona zoezi hilo, kitu kingine ambacho kinafuata hapa ni tuweze kuona sasa je, ni jinsi gani ambavyo utaweza kuita majina ya wanafunzi. Kwa mfano mimi nikisema kuita labda attendance ya wanafunzi, majina ya wanafunzi, nitaenda kwenye menu ya students, then nitaenda kwenye attendance. Nikishafika kwenye attendance hapa nitabonyeza kwenye alama ya kujumlisha. Nitachagua labda nahitaji wanafunzi wa form 2. Baada ya kuhitaji wanafunzi wa form 2, tutasema labda year of study. Umeona hapa inakwambia umechagua wanafunzi wa form 2 na mwaka wa masomo, lakini hapa inakwambia make sure the date is selected. Kwamba uchague je, unataka kuita majina ya siku gani? Mimi nitasema labda nahitaji kuita majina ya siku ya leo. Na huu mfumo unakulimit. Huwezi ukaita majina ya siku ya mbele yake. Umeona, kwa mfano hapa leo ni tarehe 10, huwezi kuita majina ya tarehe 11. Kwa kama ni majina utaweza kuita majina ya tarehe 10, utabonyeza hapa tarehe 10 au nyuma ya tarehe 10. Hapa sasa ndio ina load wanafunzi wako. Itaonyesha kwa mfano jinsi inavyoonekana hapa. Kwamba hapa kuna sex, stream na full name. Na hapa pia kuna attendance sasa. Na hapa kuna comment. Kwa mfano kama mwanafunzi yupo, maana yake hapo utamwekea, utachagua present. Kama hayupo utasema absent, kama anaumwa utasema sick, kama ameruhusiwa maana yake utasema permitted. Kwa mfano nitasema huyu yupo, lakini kama labda yuko permitted, ameruhusiwa, unaweza kaandika sababu ya yeye kuruhusiwa. Umeona, either ni mgonjwa ama kuna mashida ya kifamilia, ili hata kama sasa siku unakuja kufanya trespass kwamba huyu mwanafunzi kwa nini tarehe fulani hakuwepo shuleni, kunakuwa na sababu kwamba huyu mwanafunzi hakuja shuleni kwa sababu hii na hii, labda tatizo la kifamilia. Utaandika tu hivyo. Basi mfumo utasema kwamba huyu bwana aliruhusiwa lakini alikuwa na tatizo la nini? La kifamilia. Au aliruhusiwa alikuwa anaenda hospitalini. Umeona, na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini sasa kwa mfano hapa na wanafunzi 156. Nikisema kuwa naandika fulani naandika present na huu mfumo ni offline. Maana yake kama ni Montres ama Monta atakuwa ananiletea tu kwamba majina ya wanafunzi ambao hawajaja shule kwa siku hiyo. Na wewe sasa utakachofanya kwenye mfumo, utawaambia mfumo uite majina kwanza kwamba iwamaki wote kwamba wako present. Kwa sababu wanafunzi tunaamini ambao hawatakuwa wamekuja shuleni watakuwa ni wachache. Kwa mfano mimi nitawaamuru mfumo kwamba naomba umaki wanafunzi wote kama present. Kwa hapo nitabonyeza mark as present. Baada hapo itaniuliza you want to mark all students as present.
sema yes. Hapa sasa inawamark wote as present ili iwe rahisi wewe kuweza kuita majina. Naam, hapa imekamilisha kuita majina na hapa ina load data zako upya. Utaona wanafunzi wote imewekea kwamba present wapo. Lakini sasa baada ya kuwawekea kwamba wapo, wewe utaangalia sasa kwamba hao ni wanafunzi wa form 2, umeona? Na leo wanafunzi ambao hawapo form 2, labda majina Montres ama Monta ameshakuletea, utasema huyu Amina H Mkindi hayupo. Maana yake utasema absent. Umeona? Haya. Na huyu labda huyu Annette George Michael hayupo. Umeona, kwa mfano hapa hayupo, lakini unaweza comment huko usema hakuna ruhusa, kwamba huyu ni mtoto tu wala hakuna ruhusa yoyote. Lakini hapo ukasema labda Angel Rafael Masawe, ukasema labda permitted. Umeona? Baada ya kuita majina yote haya, mfumo wako unakuwa umesha save kwamba huyu tarehe fulani, tarehe ambayo utakuwa umechagua hapa hakuwepo, alikuwepo, alikuwa ameruhusiwa na kadha wa kadha. Kwa baada ya hapo sasa, mfumo pia unakuruhusu wewe kuweza kutuma meseji kwa wazazi ambao wanafunzi wao hawajafika shule kwa siku hiyo. Lakini sasa hautoweza kutuma meseji ikiwa hawa wanafunzi ambao hawapo siku hiyo hujaweka namba za wazazi wao. Kwa mfano mimi hapa nikisema send SMS, ukibonyeza mara moja itakuuliza are you sure you want to send trans report to parents, kwamba unataka kutuma taarifa ya utoro wa wanafunzi ambao hawapo siku hiyo kwa wazazi. Ukisema yes, continue, hapa itakwambia SMS has or have been sent to the targeted recipient. Umeona? Hapa itakwambia hivyo, huenda labda kuna mwanafunzi mmoja. Kwa mfano hapa sasa hivi ukienda hapa kwenye messages, hapa inakwambia no messages is found. Hii mfumo hauwezi kutuma message ikiwa haujalipia. Kwa mfano hapa inakwambia school account not paid. Kwa mfano hapa tuchague mtu upya kwa tarehe ya leo. Ukichagua hapa utaona imekuletea attendance yako ya leo kama digits tulivyoita na reason ambazo tumeziweka na kadha wa kadha. Kwa hiyo kama ukishailipia huu mfumo ambao utalipia shilingi 30,000 kwa mwaka, utaweza kuita majina na utadownload attendance. Kwa mfano mimi hii account nataka kuilipia hapa ili niweze kufanya kazi kwa uhuru. Naam. Hapa tayari account nimeweza kuilipia na hapa niambia tayari na siku 366 days left ambazo nitazitumia kwa ajili ya kufanya kazi ambayo ni mwaka mzima. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya kuwa nimeita majina, kwa hapa sasa ndio hata ukibonyeza hapo utatuma message. Na hata kwa mfano unahitaji sasa kudownload attendance nzima. Kama ukihitaji kudownload attendance nzima ama kama unahitaji clear selected attendance. Kwa mfano labda unataka kuifuta attendance ya hii tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Unaweza kubonyeza hapo clear. Kama utahitaji kudownload attendance, utadownload hapa. Lakini kabla huja download hapa itakuuliza, je, unahitaji katika nini? Mimi nitasema labda nahitaji landscape ama nitasema nahitaji portrait. Itakuuliza portrait format gani, A3 ama A4, utasema labda A3 ili iwe pana. Baada hapo type, kwamba unahitaji wakati inaita majina, utaelezea maana ya hii type. Kuna normal, kuna Swahili na kuna English. Kwa mfano ukisema Swahili, maana yake itakachokuwa inakifanya kwa mwanafunzi ambaye yupo itaandika Y, ambaye hayupo itaandika H. Lakini ukisema normal, ukisema ni English, ukichagua type ni English, maana mwanafunzi ambaye hayupo itaandika A ambayo ni absent. Kwa mwanafunzi ambaye yupo itaandika present ambayo itakuwa ni P. Lakini ukisema ni normal, tafsiri yake attendance yako itakuwa downloaded kwa normal kama jinsi tulivyozoea kuita majina. Kwa hivyo mimi nitachagua hapa normal. Hapa category, itakuuliza unachagua category gani? Utasema nahitaji both. Kama utasema both, maana yake itakuwa inaweka column ya asubuhi na jioni, yani A na J.
Lakini ukisema single, maana yake zile option za asubuhi na jioni AJ zitaondoka. Itakuwepo kama ni asubuhi, itakuwa ambapo ni general. Kwa mfano mimi nahitaji labda both. Baada ya hapo utasema sasa nahitaji attendance ya kuanzia tarehe ngapi, labda utasema labda nahitaji ya kuanzia April tarehe 1 mpaka April tarehe 30. Kama ukihitaji ya mwaka mzima, maana yake utasema kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 mwezi wa 12. Kwa mimi nahitaji tu ya huu mwezi peke yake. Baada ya kuwa nimefanya hivyo, nitabonyeza hapa kwenye download attendance. Kwa hapa sasa hivi mfumo uko na download attendance. Tuone jinsi gani attendance yetu tutaweza kuonekana kutokea kwenye huu mfumo wetu wa Shule Brain. Naam, mfumo umeweza kukamilisha kudownload attendance, na hapa inakuuliza je, unataka kuisave wapi attendance yako? Mimi nitasema nahitaji kuisave hii attendance sehemu ya ama kwenye folder ama kwenye desktop. Mimi nitachagua desktop, then nitabonyeza save. Nitabonyeza okay. Nikisema ku minimize, nitakuta attendance yangu tayari iko hapa. Kwa hiyo double click ili kwa ajili ya kuifungua hii attendance, tuone je attendance yetu inaonekana vipi. Wow. Na hii ndio attendance yako kama jinsi unavyoweza kuiona. Mfumo tayari utakuwa umeshakujazia admission number za wanafunzi, full name, sex. Na hapa itakuandikia kwa mfano huyu hayupo, imekuandikia H, na ambaye huyu ameombewa ruhusa ambaye alikuwa ni permitted, imekuambia huyu ana ruhusa. Na utaangalia hapa itakuwa imekujazia kila kitu. Na ukishuka huku chini, watuangalie imeishia wapi, imeishia hapa. Kwa mfano hapa imeishia mwanafunzi wa 156, na hapa imekupa kabisa asilimia ya mahudhurio ni 98.72. Unasubiria nini kutumia mfumo huu kwa ajili ya kuita majina ya wanafunzi, na ili usisumbuke kufunga attendance. Na hii itakupa attendance ya mwaka mzima ambapo utaidownload. Ukisha download unaweza tu kuprint, ukisha print basi unabana, ukisha bana unakuwa na attendance yako ambayo imeitwa kwa kupitia mfumo, ambapo shule yako itakuwa ni shule ambayo very smart, ambayo inafanya kila kitu kwa kutumia technology. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kaita majina, ukadownload attendance na kila kitu. Kwa video hii tuweze kuishia hapa. Kwenye video itakayofuata tutaweza kuangalia, ambayo itakuwa ni part 2 ya hii video. Kwenye video itakayofuata sasa yenyewe tutaweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo utaandaa mtihani, uandae na matokeo, na pia ni jinsi gani ambavyo utaweza kuandaa timetable kwa kutumia huu mfumo wetu. Asante kwa kunisikiliza, tuendelee kuzingatia na kufuatilia video, na kushauri kuanzia leo download mfumo huu uweze kuweka kwenye kompyuta yako, uweze kutumia kwa ajili ya kuendesha shule yako pasina kuwa na usumbufu kabisa. Asante kwa kunisikiliza, tukutane kwenye video itakayofuata. Asanteni.